kitu kitu. Hii ni kitu kitu. Echi bwana, ujue sometime echi amekuwa kama unapiga minanda wa zamani. Wanapenda kubonyeza bonyeza. Kwa hiyo akikana bonyeza, akikana bonyeza anajisikia utamu. E bwana, sasa unaisikiza time hii kupitia Bang na Protein 4 DJs katika station yetu ya Taifa TBC. Kila siku nakwambia ukisikia sauti yangu LIO Leo, mimi nakujuza tu na kukujulisha hususan kwa wale ambao wanaweza kuwa wajui, lakini mimi nataka niwajuze zaidi. Ila wewe unajua, basi mimi nakufanya wewe mjanja zaidi na kwa sana wengine. Sasa humu ndani tukianzia humu kuhabarishana, J1 pale, Kelly, H, Geoffrey kwenye kamera, na wewe unaisikiza time hii, unaambiwa vipi? Hizi simu zetu tunazotumia, mimi naamini time hii kama unaisikiliza simu yote ulipokuwa, kuna simu unaitumia, iwe smartphone, iwe simu ya kawaida kitoshi, lakini simu ni simu, ili mradi upate mawasiliano. Sasa kitu kitu ya leo nataka nikujuze kuhusiana na simu ya kwanza duniani. Baadhi ya vitu ilivyokuwa navyo. Unaambiwa hivi, simu ya mkononi ya kwanza kabisa duniani ilikuwa inachukua masaa 10 kuchaji. Yaani simu yako ili ijae chaji ilikuwa inachukua masaa 10 kuingia chaji. Okay. Na cha pili, uwezo wako wa kukaa na chaji ulikuwa ni dakika 30. Mzigo umeisha nusu saa tu. Yaani masaa 10 then mzigo nusu saa. Yaani unachaji masaa 10, mzigo nusu saa umeisha. Na pesa ilikuwa inaharimu kununua, yani uuzwaji wake simu hiyo ilikuwa ina gharimu shilingi za Kitanzania milioni 23. Hatari, fire. Ehe, hasa unaambia hiyo ndo simu ya kwanza duniani kwamba ulikuwa unaichaji kwa kutumia masaa 10. Masaa 10 zile za mwanzo vinokia vitu vya tochi ni? Sio vile. Simu bonge la simu hapa. Ambayo ya kwanza duniani. Ya kwanza, nitapost katika page yetu ya Bang na Proto 4 DJ Insta ili uione hii simu. Bonge la simu inatumia masaa 10 na ilikuwa inakaa na chaji dakika 30, nusu saa tu. Mzigo umeisha chaji. Na cha kushangaza zaidi ilikuwa na thamani ya kuuzwa milioni 23. Za Kitanzania. Okay. Ehe, hasa leo hiyo ukinunua simu yako ya milioni 1 unapiga sana kelele mtaani. Unasumbua dunia. Unasumbua dunia. Unajikuta. Unajikuta ndio ile. Eh, ndio ile, yani kama huko ndani bwana mimi natumia Android, sijui natumia iOS, yani vurugu mechi kwamba tukumbuke simu ya kwanza ilikonozwa milioni 23 za Kitanzania, lakini kubwa zaidi ilikuwa inahimili chaji dakika 30, lakini katika kushangaza ilikuwa inachajiwa kwa masaa 10. Just imagine. Imagine kwamba unaweka simu masaa 10 chaji au wasiliani na mtu, ukitoa unatumia dakika 30 unarudisha tena chaji. Mimi nahisi dakika 5 ingekuwa nazama kwenye chaji. Na tukumbuke kilichokuwa kinatumika zaidi. Hivi ni dakika 10 masaa 10. Masaa 10 unachaji. Dakika 30 za alo. Hey, uko wapi? Oh, sasa masaa 10 inachaji saa ngapi? Kwa hiyo ama kuchati nzito. Masaa 10 nikitoa ikati chaji. Inakata baada ya dakika 30. Yaani wewe unataka usitake nusu saa una simu. Yaani utaki. Kwa baada nusu saa naika tena masaa 10. Unaika masaa 10. Yaani in short kwa siku ukiamka asubuhi, yaani unachaji siku kucha masaa 10. Ukimaliza ile nusu saa. Lakini sio lazima ni ijae full, ningekuwa naikatisha na piga haiwaki. Ukikatisha dakika 5 unaongea nini nazima? Do. Kwa hiyo mzigo ni hivyo. Na yote tukumbuke kwamba simu za zamani zilikuwa zina mambo mengi kama zilivyokuepo sasa hivi. Sasa hivi tunaona tunaongea kwa simu, sijui internet zipo, watu tunachat, tunatumiana picha, jumbe za sauti. Vitu vimekuwa vingi zaidi vinafanyika kwenye simu. Tunaamini sasa hivi ukiwa na simu haina haja ya kuwa na laptop, simu yenye uwezo. Unaweza kufanya kila kitu, kusoma email yako, michongo, si ndio, vitu ka save kwenye simu, documentary yako, hadi vyeti, picha zote unaweka kwenye simu. Lakini zamani ilikuwa inatumika kwa ajili ya mawasiliano tu, hata message ya mno. Yaani unachukua simu, unapiga, unaeleza shida yako na yule anakusikia, unaweka simu pembeni. Na tukumbuke simu yenyewe kwa sio simu kama si unaibeba hapo hapo. Yaani simu ni simu kweli. Ukimpiga na mtu lazima pasuke. Yaani kama unazinguana hivi labda jewani amekuzingua, umechukua simu umempa nayo, jewani anazimia, tunatafuta mambo mengine. Simu kitofali. Make tukichukulia zile majeneza zile zilizoingiaga zilikuwa zinaitwa si majeneza tonga pepeta, zilikuwa mara mbili yake. Mara yani zile ni ndogo sasa, hebu yani patia picha. Au kipa kiredio mfumo. Yaani bonge la simu. Yaani simu kama igrasi, hata igrasi na simu. Bonge la simu. Kwa ndo tunaambiwa hizo, leo nimekujuza kitu kitu kupitia simu za zamani kwamba zilikuwa na ukubwa, pia zilikuwa zinakaa chaji kwa masaa 10 ili ijae, pia na ilikuwa haiwezi kusave chaji. Ndani ya dakika 30 chaji imeisha, huwezi kuwasiliana, na kubwa zaidi ilikuwa inauzwa milioni 23 za Kitanzania kwa wakati huo. 23M. Ehe, kwa milioni 23 nanunua simu. Sasa hivi ukinunua simu ya 200,000 mtaani atukai. Paka mjumbe atajua. Ukiibiwa simu 50,000 unagoma. Ukionga simu basi mziacha story unamaliza time yetu bwana.
au nikupigie kitu yako. Asubuhi swing. Kitu. Hapo vipi? Na kitu. Umejisikiaje? Naam, hapo nitawapeni kitu changu ninachopenda kuvaa chenye bahati zaidi. Okay. Kitu changu ninachopenda kuvaa chenye bahati zaidi bwana. Mimi napenda sana kuvaa saa zangu hizi. Okay. Niko kidude chako mkononi hapo mkono kushoto. Hii wewe umekitaja wewe, mimi nayazungumzia sana. Na una kidude chako kimoja ulivavaa hapo unakivaga mara moja moja kama kina kama kina nani? Echa mama. Amesema acha. Ile kacha. Mimi napenda kuvaa saa na saa zangu zina rangi mbili. Oh, naamini katika saa yangu. Naamini katika saa zangu. Inakupa bahati. Nyekundu na nyeusi, lakini naamini sana katika hii saa yangu nyeusi. Mara nyingi ninapovaa hii saa napata gadili za hela. Okay. Kwa hiyo mimi naamini katika hii saa yangu nyeusi. Ah, unakaa pale kundu. Okay, tuache mzee, tuache. Au nikupigie tena ile kitu. Asaki. Nipige. Kitu. Kitu.